you very much. Asante sana. Wafishira nini muno ya president thiniye wa matura maitu. Koko moigwe. Kwe kaiwa hidarige. Na uwa viete, aviete maramata ruretuo. Kwe kaiwa hidarige, kariburi sana. Kwa hida kwa kanyaka adage kaigiria maitu, nigotoka huruke jabeno. Wapere nyabe hea ne mai. Sisi ya kodores, wefafa, na maituwa era. Weshimua muwadhi, karibu sana, bibirioni, filet huu. Uwe meba vitu wa pere kututika. Arari among the youngest, na arari among wa pere kututika. Na todo higwere ya muteti, ahuruka. Message yo, mudhenya wa mande zainya, agoka wa fishine, hari ya garaliga. Hari ya garaliga matukaine. Agoka ho agekoro dali gestete ne tokomuria na gitiyo ciana ciothe aria marekirie shukuru kuma mwaka wa girigire magana meri ma 48 aria mari gestete na muthenya wa irandronie ni mabu na togoria aikiro mwanya mwanya aria mokite muthenya wa muthi tione bishop ure watu hujiria atogoria aitu balance adu othe na jiragu he tutana dhina bere kupiana rambirambi ikaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku mheshimiwa Mwadhi kwanza kuongea ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri naibu wa rais wa zamani wakaanza kuipiga kwa mawe kwa vyuma wakaharibu hema wakaharibu viti wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao. Nafikiria magari ni mingi hatuwezi kuhesabu kwa saa hii. Lakini mmoja wapo ni ya the former deputy president, gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na mheshimiwa Rigathi Gachagua ya senator na pia ya marafiki wa familia hii. Magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, viti zaidi ya viti 1000 zime
haribiwa zote, zimevujwa, zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambao familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna jama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua. Kwanza serikali, kama kuna mkono wa serikali, sisi hatuwezi kuelewa ni kwa nini kwa serikali inaogopa kukosolewa. Kwa sababu hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi, duniani mzima kuna serikali, na kukosolewa ni kawaida. Kwa sababu serikali inafaa kufanya kulingana na matarajio na mapenzi ya watu. Kwa hivyo sioni ni kwa nini serikali ingeweza kuogopa kukosolewa. Na pia hakuna mtu ameongea siasa. Watu wote walikuwa tu wanatoa rabirabi kwa familia na kusalimia watu. Ilikuwa tu ni hivyo. Hakukuwa na siasa. Mimi naitwa Mheshimiwa Karicho kutoka hapa Rari. Karicho Joseph kutoka hapa Rari, ambaye ni mtarajiwa wa kiti cha mbunge. Wamehusika. Aidha wao wakubwa, aidha wao kwa serikali ama hawako kwa serikali, waweze kuchukuliwa hatua ya dharura. Sababu tunaelekea uchaguzi wa 2027. Mambo kama haya yakifanyika, itakuwa gumu kufanya hata mikutano ingine kulingana na yule mrengo huko. So wasipokomesha haya kutakuwa na shida, na kama Mauti Kenya tunaomba tafadhali wizara ziweze kuhusika na ziweze kuchunguza mambo haya. Naitwa Mchungaji Mwadhi Nyanjui. Na tukaanza kuona za ile mheshimiwa Warimuru aliyekuwa kwa kiti abaya kwa kiti amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pasuri. Akaketi pale kwa wahubiri. Kwa hivyo mimi nikaona kweli hakuna vile protocol ya MP mwenye amechalikuliwa anaweza kubali kwenda kukaa kwa wahubiri, aachane na hema ya VIP enye imelizaviwa. What we have seen today is an attempted assassination of the former Deputy President of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons. That was just a pretext. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na venye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua meketi, ile gari Rigathi Gachagua alikuwa anaenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe. Na hao sio wananchi wa hapa. So we have seen state sponsored terror. Mimi nilikuwa nimesimama. Unaitwa nani? Mimi naitwa Ngodho. Mimi nilikuwa nimesimama. Hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe. Nikaanguka chini. Pengine furugu ikitoka ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa mazishi ya